the governor. Watu wa Nairobi, tena muliona watu wakianza kutangatanga Nairobi. Wakileta mdomo yao hizo za Gachagua. Mimi nataka niambie Sakaja, kaa kidete, wewe ndio rais wa Nairobi. Hii mambo ya ukabila sisi hatutaki. Ukiangalia system ya Raila Molo Odinga, anatambua Wakikuyu zaidi ya Wajaluo. Kwa hivyo hatutaki siasa, siasa duni Nairobi, siasa ya terere ya mulima. Mimi nimekuja na utoto Sakaja. Tumepita milima ngapi? Kwani milima tu iko huko Nyeri? Hata Nyanza kuna milima. Sawa sawa. And I want majority leader Peter M. Watok take charge Nairobi County. Nairobi County ni ya Raila Amolo Odinga. Mutu mwezi toka Nyeri na menu ambezi megasha anakuja kutupanga Nairobi. Hiyo tutakubali. Sakaja, take charge. You are the boss. Take charge.